Jina langu ni Prince Avon Madana. Baba yangu anaitwa Peter Emmanuel Madana. Mama yangu anaitwa Lavenda Atieno Sirumba. Kaka yangu anaitwa King Kyle Madana. Niko katika shule ya Karo Junior, grade ya kwanza. Mwalimu wangu mkuu anaitwa Teacher George. Mwalimu wangu wa darasa anaitwa Teacher Joyce. Kiranja wangu wa darasa anaitwa Bidan Kimutai. Mtihani uliopita nilikuwa na nambari ya kwanza. Somo ambalo nalipenda ni Kiswahili na Kiingereza. Kwa sasa grade ya kwanza hatujaruhusiwa kucheza mchezo wowote. Wakati muda utakapofika, ningependa kucheza mpira wa mguu na kukimbia. Wazazi wangu wamekuwa wakinifunza kuigiza vitabu, sinema na kadhalika. Nawashukuru wazazi wangu, walimu kwa sapoti ambayo wananipa. Santeni.